wakenda kuchezesha kwa kufuata taratibu za mpira, sheria 17. Akalu minal kalili, goli 3 wasipungui. Never. Never. Mpira hii mnaitengeneza siku hizi, mnakuja na kiajenda fulani hivi cha kiujanja ujanja, lugha za kizamani. Unajua mechi za Yanga na Simba, hata timu moja ikiwa bora, ikiwa na uwezo, iwe inafungwa na timu iliyokuwa lugha za watu waliopoteza akili. Yaani mtu awe bora alafu ushindane fluk, yaani shida mnaichukua fluk kwamba ndio kitu maalum. Yaani kwamba ndio mara nyingi eti kinatokea. Maisha fluk ya cheni. Yaani Simba ina Mikison, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalia, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautaki uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, unajua hii, nani kawaambia? Referees wachezeshe pale sheria 17. Alafu dimbalie, sio pale, sio uwanja ambao una matuta, sio katikati kuna mwembe, kuna mbuyu. Pale ni Benjamin Mkapa Stadium. Referees waje kisawa sawa pale. Simba waje kisawa sawa na waje kusawa sawa. Dada deki. Salasa zinapunguaje? Mpira wapi huo? Hafu nakaa mnasema hakuna cha kujua hapa. Twendeni tukacheze mpira. Kuna mambo ya fluk fluk. Nakaa mnasema sisi tuna majini mengi, majini ya mpira. Na majini mimi nafuga, mimi na majini mengine naokota kilili, mengine naokota mpaje kende, kudada deki. Pira na majini. Pira na majini. Chenizi bwana. Watu tunaandaa kikosi. Tunalipa wachezaji, tuna coaches bora, tumetoka kwenye Champions League katika yani ile situation tulotolewa sisi. Afrika inajua leo wanaocheza final ya Africa this year wote wamelambwa hapo, wengine 3, wengine kalamba moja hapa. Finalists wa Afrika this season, sio season iliyokwisha, this season wamekufa pale. Na kama mnatengeneza propaganda tu, mwingine juzi kaokota sio propaganda yake. Unajua wenza hawa apu yao hawa imeingiza milioni 173. Hawa app milioni 173. Hakuna club kama hiyo. Wewe unatosha, unajua hesabu zetu wewe. Umepata wapi hesabu za Simba? Wewe unajua idara ya habari Simba imeingiza kiasi gani kwa wao? Na kama ukota tu maneno ilimradi mbalansi, msiweke mizania sawa. Aliye bora asemwe ili huyu asiye bora awe bora. Hivi mnavyofanya huu ni kwa mimi niliposema 10 years back to back, I mean it, kwa sababu najua nani wengine wanasaidia kuifanya sisi tuwe bingwa mara 10. Ni baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu. Mnawapa kichwa wao wasichostahiki. Matukio yake nao wanajua katika level moja ya Simba wakiingia uwanjani kila msimu waliapa hapa. Ubingwa mwaka huu watachukua kiko wapi? Net mpaka sasa tushaacha pointi ngapi? Na viporo vingapi? Sio waliapa hapa. Nani kati yenu waliohoji kile kiapo kiko wapi? Waliapa wote. Wote. Nani alihoji? Ah, ningeapa 100 hapa. Hey. Mgekuwa mnapiga Simba ka sana neza usiku. Lakini mmetulia kimya, mmenyuti. Kama kile kiapo mjakiona. Iba ndugu zangu bwana. Badilikeni baadhi yenu, badilikeni na fanyeni tendeni haki, tutendeni haki. Huu mpira unaotegemea sana wanahabari. Mimi kimsingi sioni nafasi ya kukua kwa soka Tanzania kama si nyinyi. Kazi mnaofanya promotion ya mpira ikiongozwa na mbia mkuu wa habari kwenye football ya sasa hivi ya Tanzania, Azam TV, nafanya kazi kubwa sana. Lakini jitahidini kushape professionalism kidogo. Ishape, iwekeni huku kwenye hard news huku Uwezi kukuta jambo la kusingiziana hivi, kwa sababu haraka utashtakiwa. Lakini ukwetu kwenye sports huku ni rahisi mtu kuandika jambo la kutunga na hakuna hatua zinazochukuliwa. Sasa mimi niwaombe wanahabari wenzangu, with due respect, nafanya kazi kubwa, mmeutangaza sana mpira, mmetangaza sana vilabu, hata mimi ukuaji wa jina langu umetokana nyinyi, lakini bado na wasihi na waomba, waambieni baadhi yenu wanaotaka kuharibu tasnia hii warudi katika mstari. Najua baada ya leo hapa mtaunda kama kawaida yenu mnaundaga kundi fulani la waandishi hivi kwa ajili ya kumwataka aje. Don't care. Kama nasimama katika haki, na ndio maana huwa akiunda makundi yao nakufa natural death. Kwa sababu mimi nazungumza haki tu. Mimi simpondi mtu. Sizungumzi masuala binafsi. Mimi issue yangu ni Simba na haki. Ukiniona mimi nakukosea, ukenda kwenye baraza la habari au kokoto wao ndio watakusua. Mimi nasimamia haki. Nimetoa wasia kama senior, nimetoa wasia kama mkubwa, nimetoa wasia kwa sababu nazungumzia club kubwa. Simba ndio biggest club ever kwa kutokea East Africa. Ever kuwahi kutokea in terms of results. Ndio napenda leo bidi niseme kidogo. Napenda kusema mabingwa wa kihistoria. Historia wapi? Timu inasifiwa kwa historia, kwa mataji. Nenda kwenye data, nenda kwenye statistics. Club gani na mataji mengi nchi? Simba. Tumewazidi by far. Unazungumzia mataji 27. Hiyo ndio historia, mabingwa wa kihistoria. Hiyo sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Kuna mtu ana mataji 72, wao na mataji 48, unazungumzia mabingwa wa kihistoria. Historia wapi? Ni champ of all time wa East Africa, East and Central Africa, ikiwemo Tanzania. Sijawahi kujitapa mimi bingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki. Hey, yes. Sasa Tanzania na East Africa ipi kubwa? East and Central Africa ipi kubwa? Kwa hiyo sisi tusijivunie hilo. Na nimekaa mnaandika kabisa, rafiki yangu huwa naipenda kweli, mtani wangu Baraka Mpenja, bingwa wa kihistoria mchezaji midfield Deus Kaseke. Na mimi wewe vipi wewe dogo? Lakini turejee katika mchezo. Ake ilikuwa lazima hii Waarabu wanaita mukaddima. Wanaita mukaddima, utangulizi. Mchezo, of course, heshima lazima iwepo. Kama tunavyoheshimu vile tukicheza na Ruvu, Toto, Mnyela, kwa tunakwenda kucheza na wenzetu, nao ni wanaume, lazima tutengeneze heshima. Na kwa sababu sisi ni watani wa jadi, heshima ya mtani wa jadi ipo pale pale. Wala hii mechi hatujaongea na Jalla Sha'anuhu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwamba lazima Simba itashinda. Hatujapewa elimu hiyo. Tunazungumzia tu in terms of teams zilivyo na wachezaji wake. Lakini kwamba ni lazima kun fayakun, hapana. Mimi katika imani ya dini yangu hainiruhusu kuweka guarantee zile zao za kusema kufa lazima Simba wafe. Mimi sifani kosa hilo. Mimi naujua mpira, nimeuishi. Ingawa wengine hawapendi nikistamba hivi, nimeuishi. Haijalishi unapenda au upendi, nimeuishi mpira, ninakuwa nao, naishi mpira, nakula mpira, naendesha maisha yangu kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo I know football, sio kwa bahati mbaya, na sipo kwa ajili ya mpira kwa ajili ya bahati mbaya. Kwa hiyo nawaambia ukweli kabisa kwamba mechi itakuwa nzuri. Hope referees, narudia, watakwenda kuchezesha bila kubalance. Saidieni guys. Wawa akicheza faulo ya red card, saili straight red card, apewe hapo hapo. Onyango akifanya faulo kwenye penalty box, kamchezea mchezaji wa Yanga, itolewe penalty, yani ile red card na penalty. Na kama ikibidi hiyo rafu ni ya straight red card, itolewe kadi. Kadi hata 3-4 zitolewe, nyekundu 7. Hivyo hivyo kwa wapinzani wetu. Yaani ninachokusudia kusiwe na kubalance. Mtu kafungwa goli 5 bila, alafu aenda kufanya faulu ya penalti kwenye boksi na red card itolewe penalti na red card wafungwe na la 6 na mchezaji mwingine awe nje. Mpira hauna kubalance. Kwamba washafungwa 7 hawa, kwa sasa hata kufanya faulu hakuna. Referees wakachezeshe tu kwa mujibu wa sheria 17. Wallahi wabillahi, sheria 17 zikifuatwa, saa 1 jioni kila mwenye ngwande gwande atakuwa kachukua angudema ndani ya sheria 17. Nakwambia kila mwenye gwande gwande atachukua ile kubwa ile inajifunika afa na kule udadadeki. Mpira mchezo wa wazi, brothers. Lakini kingine ambacho nawaomba washabiki, kama nilivyowaambia mwanzo, hii ni mechi kubwa. Tunahitaji pale washabiki wetu waje kwa wingi. Kwanza ni mechi yetu, sisi ndio mwenyeji. Na ukiacha wenyeji wetu, hii mechi tukishinda tunakuwa mabingwa. Tunahitaji guard of honor kwanza ya washabiki wetu. Baada ya dakika 90 wote tusiondoke. Tusimame kupiga makofi kwa dakika 5 mfululizo kwa ajili ya bingwa. Hii naomba sana wana Simba. Baada ya mchezo piecho piga wale 2, 3, 4, uwanja mzima tunasimama kuwapigia makofi mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa ubingwa wao wa 4. Na katika hili nina ombi maalum. Kwa sababu hii ni mechi ya starehe, tuvae jezi zetu kwa ndani. Juu piga koti. Haiwezi kuja kwenye mechi ya kuchukua ubingwa na kuja na jezi peke yake. Weka koti. We bingwa. We bingwa. Wana Simba, vaeni makoti yenu. Vaeni makoti yenu. Mje mmevaa makoti, suti, kudadadeki, jezi zinakuwa ndani. Visit Tanzania, Sport Pesa hapa ndani. Lakini weka koti. Kwenda kuchukua ubingwa shekhe, unakuja bila koti. Unakuja kaenda kutailiwa, hapana, njoo na koti. Njoo na koti lako. Unakuja umevaa jumba baba. Unaangalia mabingwa, unaangalia Chama pale kaka madagidagi yale, unamwangalia Mikisoni. Hauwezi kuja kwenye mechi kubwa kama hujavaa koti. Wana Simba, mtakao kuja uwanjani, kina mama mnaweza mkavaa vijiguo fulani hivi vya kitashiti na nini, sawa, lakini na kijezi usiache. Sawa, ama uvae makoti na nini, mambo hayo mazuri siku hiyo. Watu 13,000 mia ngapi? 782 pekee ambao wataruhusiwa kukata tiketi. Zile ticket nyingine zote zile zitatumika kama zilivokatwa ile siku ambayo wenzetu. Na naye bwana wa Nkadab, yeye atatoa ufafanuzi wa jinsi ambavyo zile ticket wale watu ambao wamekata wataweza kuingia na utaratibu mzima kuhusu ticket za Nkad. Lakini tutaomba wenzetu wa Nkad, hizo ticket 13,000 tujitahidi sana sana mauzo yake kusiwe na ucheleweshwaji vituoni. Lakini pia tutaomba washabiki wetu wafike uwanjani mapema ili angalau kusiwe na misongamano mikubwa nje. Viingilio ni shilingi 7,000 mzunguko, 10,000 orange, viti vya orange, lakini na 20,000 VIPB. Seat za VIPA zote zilikuwa zimeisha. Kwa tumebakiza seat za 7,000 mzunguko, 10,000 na 20,000. Miongoni mwa zile seat 13,000 na ushee ambazo tumepewa haki ya kuziuza. This is our game. Na hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo we need only 3 points kuchukua tena kikombe. Na mwisho kabla sijamwita mtu wa Nkad, niwaombe TFF kama itawapendeza. Sijajua jambo hili liko katika kanuni katika mustakbal gani, lakini huwa naona katika ligi za wenzetu wakubwa ambao wakati mwingine huwa tunawaiga na mara nyingi tunawaiga, timu inayokwenda kucheza mchezo ambao wakishinda wanakuwa bingwa, huwa mamlaka za mpira pale, mashirikisho yale, yanakuja na lile kombe. Mara nyingi tunaona Madrid niliwaona wamefanya hivyo, Barcelona washafanya hivyo. Yes, mechi ambayo ukishinda wao unakuwa bingwa. Why TFF wasiletee kombe pale? Wasiogope kusema wao wanapendelea Simba. Ile ni haki tu ya bingwa. Hii TFF msiogope. Waacheni waseme nyinyi mpendelee Simba. Sababu sio anaifunga magoli, afungi Kidau, afungi Karia, afungi yote. Magoli yale anaweka John Rafael Boko, anaweka Louis Mikisoni, anaweka Chama Cleutas, anaweka Bwali. Sasa unaosingizia Kidau anafungaje goli? Saponga fungi. Utasemaje unamlaumu mtu mwingine? Mnaonea bure maskini. Kwa hiyo kama itawapendeza kina Karia na kakangu Kidau, naweza mkaja na ile kombe pale. Angalau ikafanyika demonstration ya kutupa. Kwa sasa tunashinda ubingwa, tusubiri tena wewe baada. Hata mimi nimeshangaa. Kwa mfano ile kombe letu la ligi ya kina mama, tumechukua si ubingwa, tushakabidhiwa kombe mpaka leo. Hebu imagine. Imagine. Wale watoto washashinda kikombe. Huu mwezi sasa hujawapa zawadi yako. Hata ukiwapa ile furaha tofauti na ile siku ambayo, hebu fikiria unawapa kikombe tuchopiga Yanga 3 pale. Kwa furaha inakuwaje? Tupeni tu. Msiogope hawa kulalamika kazi yao. Msiogope, tuleteni kikombe pale inshallah basi. Ndugu yangu Wainka, unaitwa nani?